ebi minano bichi sukuru chechi secondary se county level nigoba iko moelo rero asigiti ya kadino lotunga mosocho abo asichitimu aho chie na chira chitigiti choko cheko kosoli ase regionals eikie gocha unago tumanyumo likito kefa ni ngubo sire wajobo igo kutumanyia mangi igoro ebi minano bia national super league eke minano kia KPL na bo igo EPL tiga tumanyia mangi Chiko sori chisikuru chisekondaria se county ya kisi chabiri chokoreka nila segetigi ya kardinal tunga moso cha sebunge ya kitutila cha saotha. Nigo cheko mwero rero abu asitimu au au. Chanya rekoba chikuwa na chile tigiti yogo chukua klishe county ya kisi as regional se wiki gocha. Asensemo ya rugby nigo kisi skuru na wigo kardinal tunga. Vena chile tigiti yogo chukua klishe county ya jiga. Ekirasi basketball eskuru ya St. Angela Sengira Girls nero yana chile tigiti. Basketball boys niko nyanchuba koribu ya kima na igoba wanoni kwa brachikuwa klishe county ya kisi asiri jonsi county ya kisomo. Asinsemo ya hockey aba isike niko ya timu ya maiko wako ritibu ya kima na kwenye chile tigiti maga yoko baikura kiredi girls. Kurende nduru boys na mwiko cardinal tunga na brobe kena chile tigiti yoko chukua klishe county ya kisi asinsemo ya hockey. Asi chiko sori cha handball ni kwa kardinal tunga bada chukua klishe county ya kisi ya sensemo ya bamura. Kerondonyo wa kwa klishe ya sensemo ya waiseke. Tuko tika na nama mirana yue chikuru cha secondary tukenda CFKF sub county league ya sensemo ya mara ni busikitu cha cha south. Nigori tukure rero asi getigia tambacha. Omwenge FC by Kuruna Royal Kings chikuri seta sibere. Kerinyansa kia baru makari yo kutanyosa ni nanyakura FC. Asi getigiri kia riomani kwenye gotoba by Kuruna Kiri chikuri seta senote. Kerengo toba baru makari yo kutanyosa ni nariyoma FC. Toko suwasi minano bia national super league tukure rero ni kwenye vila. Wabaikora Nairobi United chikori vira seyemo. Chikori chichu ya Nairobi United niko jansu na mwagosuri Elson na Wangamate. Na wago Jojo Poria. Ekera baraka ya nyonsuri Luanda Villa. Asiki mnano kende Mathare United niko wabaikora Kajiru United. Ekera Ochola Paminas na wago Chieno Meshak. Wanyana kwa wabako nyonsuri Mathare United na wago Karo nyonsuri Kajiru United. Ekera mnano kende niko Darajani Gogo wabaikore Sesa Saad Kuru Coast. Chikori sata sivire kero Melo anyonsi chikori vire. Na wago Tiano kwenyonsi ya senseme yuyo ya Darajani. Jani Gogo. Ankyon ni gore ni bobara chukubari gana Dimba Patriots nse nye chamambia. Kero kibera Black Stars bora chukubari gana Vega United nse sano naibere. Marashu gamba kusori na MCF wapo igwa Kisomolo Stars wapari gana Naivas. Kero Migori Youth nse ya Sami Okoth wapari kusori na Mombasa Elite. Mombasa Stars makusori na Mulembe United wapari chinsa kianda igoro. Ase ligi ya Kenya Premier League niko Nairobi City Stars waru makari yuko nyonsari gure ya Masai ya Munabiriko United. Chikore chichatoka kura somo kusori Dennis Owalo ensemo ya City Stars waigo Jacobo Nyango ensemo ya Biriko United. Bandari niko wabaikora Gurmaya ya gure ya Masai Note kutra somo kusori Videlo Riga. Ankyo ase KPL niko Posta Rangers wala chukubari gani Kariobangi Sharks chinsa sano naibere. Kariuka Kamega Homeboys wala chukubari gani Ulinzi Stars chinsa kianda igoro. Zoya Shugamba bari gani Talent FC chinsa kianda. Ekera Police FC wala chukosu na Muhoroni Youth chinsa kianda igoro. Ekibina nekabu wabuwa Ankyo taska machukubari gani ya AFC Leopards chinsa kianda igoro. Imejabu angeresa wabuwa Ankyo imena nabine mbi chukosu rigwa. Ekero Aston Villa sigitigia Villa Park bada chukubari gani ya Tottenham Hotspur chinsa ikumigoro. Na boigo Brighton bada chukubari gani Nottingham Forest sigitigia American Express. West Ham United mba kusena Burnley chinsa ikuminemo. Ekera sikibina nekaboki mabuwa Ankyo kira kusari gugati ya Liverpool sigitigia Anfield kubari gani ya Manchester City. Chinsa ikuminebina jideke minongene na isano. Kefa nengo bosire Etaya TV.